sallam ni muendelezo wa darsa yetu ya kitabu cha as-salafiyya baina al-manhaj wal-hizbiyya. Leo hii tunaondokea nukta nambari 4 katika majambo ambayo yamefanywa na ar-ruwaybidat ala da'wa as-salafiyya ni tadyiqu ad-din ila masahatin dayiqa. Hii ni nukta ya 4. Rabi'an, jambo la 4 ambalo ni kosa kubwa limefanyika ndani ya hii da'wa, tadyiqu ad-din ila masahatin dayiqa, ni kuifinya, kuibana dini kwenye masafa finyo. Hizi fikra zimejengwa ndani ya miaka kadhaa hii kwamba usalafi uko sehemu fulani. Mtu ili awe ni salafi iwe kapita mahala fulani, kasomea sehemu fulani, kwa maana kisehemu hicho au sehemu hiyo ndiyo inaozalisha usalafi. Anasema al-allama Sulaim Eid al-Hilali hafidhahullah ta'ala, min akhtari ma ahdathuhu, katika mambo ya hatari kabisa walioyazusha ndani ya hizi fikra, ikhtizalul manhaj fi juz'iyat, ni kuitenga ama kuimega manhaji hii kwamba imewekwa katika sehemu wa hasri alwala'i walbara, na kufupisha aqida hii ya alwala walbara, kuwapenda waislamu wenzako, wana sunna wenzako, walbara, na kujitenga. Jambo hili wamelifupisha fi masail, katika masail ambayo masala hayo la tumathil usul alaqida wala kulliyat almanhaj, hayatekelezi wala hayasimami katika misingi ya aqida. Sababu tunafahamu alwala walbara ni katika masala ya alaqida. Huyu si mwenzangu katika aqida, huyu labda ni mshirikina, huyu ana itikadi hii na hii na hii, ile masala mazito ya kiitikadi. Hapa ndipo kunajengwa alwala walbara, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah. Na alwala walbara haiwekwi katika juz'iyat masail alfar'iyya, ambayo ni mas'ala tu ambayo kwamba yasughu alkhilafu fi, inajuzu watu kukhtalifiana katika mas'ala kama hayo. Sasa kuiweka hii alwala walbara katika masail alfar'iyya, hii ni shida na hili ni tatizo, na hii hali imejitokeza. Nisema kwamba zamani ilikuwa ahlus sunna wal jamaa, watu wakionana kila mmoja anakuwa na furaha na mwenzake, kamkuta mwenzake ambaye wana aqida moja, wote ni watu wa sunna. Sasa hivi mtu anamuona mwenzake kwanza anajishauri na anajiuliza, huyu ni manhaji gani? Ni mwana sunna mwenzake, lakini anashindwa kwanza kumfurahikia, kutabasa mbele yake. Kwa hiyo ile alwala walbara imetegwa katika juz'iyat, mpaka iwe ametoka madrasa fulani, awe ni mfuasi wa shekhe fulani. Kama akijiridhisha na hilo, ndiyo tayari wataanza kufurahikiana. Lakini kama si katika watu ambao wanamuaid shekhe wake, hakutoka katika madrasa anayoitaka yeye, hata kama ni mtu wa sunna, basi pale furaha haipo tena, bali iza kutokea hatari ikawa ni kununiana mwanzo wa safari mpaka wanafika. Wakati mwingine safari ni ndefu kabisa, au wamekutana wanapishana tu, wakati wote ni watu wa sunna. Ni dhulma ambayo tunafanyiana. Kwa hiyo Sheikh anasema hii ni katika mambo yaliyozushwa, ikhtizalul manhaji hii kuitenga na kuifinya fi juz'iyati, katika masala haya ya far'iyya. Lakini pia hasri alwala walbara, kufupisha kupendana na kuchukiana fi masaili, katika masala ambayo fi masail
la tumathal usul al-aqida, ambayo si masala ya kiitikadi wala kulliyat al-manhaj wala si mambo ya ujumla katika hii manhaj. Vile vigezo halisi vimepotea maskini, maal asafi shadid, kwa masikitiko. Anasema fasara ar-rajulu indahu, basi imefikia hatua mtu kwao wao yuwali wa yuadi liajli mawqifin juz'i, anampenda mtu na anamfanyia uadui mtu kwa ajili ya msimamo tu wa juz'i wa farai, jambo tu ambalo sio la kiaqida, lakini pia wala sio asli katika kupokea mafundisho. Na maana katika masala yenye uzito mtu anatazama huyu asli yake katika kupokea mafundisho ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ikiwa ishakuwa ni hivyo, خلاص mambo yameisha. Ni kama Sheikh alivyotangulia kusema nyuma, huu usalaf ama hii manhaj, Sheikh yoyote wa kisunna katika nchi yoyote atakayokuwepo, sehemu yoyote, hawa wote wametoka kwenye chemchem moja, chimbuko moja. Si tuangalieni tu masdar at-talaqi, chimbuko la kupokea mafundisho, na tusiangaliane kwamba huyu labda katalamadh kwa nani, huyu labda kaegemea kwa nani. Sasa anasema katika moja ya majanga ambayo kwamba yapo ni mtu kufanya urafiki kwa ajili ya mawqifin juz'i. Katika masala haya huyu bwana yuko sambamba na anamuunga mkono shekhi wangu, kwa hiyo huyu ni mwenzangu, kwa hiyo huyu ni rafiki kipenzi. Lakini akiwa mwana sunna katika masala haya usiku kwa shekhi fulani bwana, ni masala juz'ia, ni khilafu inayofaa, hapo hapo ataweka albara, atakuwa mbali naye, yule sio mwenzetu, si katika sisi, hali ya kuwa ni mwenzake, aqida moja, masdaru talaqi ni moja ya ahlu sunna wal jamaa. Au anasema au kutengeneza alwala wal bara katika ijtihad far'i, masala ya ijtihad ambayo ni masala ya far'i, sio masala ya kiaqida. Kwa masala ya ijtihadi sio mambo ya watu kuchukiana, kukasirikiana, kununiana, bali ya masala yametokea tangu nyuma huko, na watu kamba yao ni moja, ni sehemu tu ya ufahamu katika masala hayo. Kwa anasema mtu anatengeneza alwala walbara kwa masala hayo, bainama taghaffala alqadaya alkubra, baina ya kuwa yeye ameghafilika na kesi kubwa kubwa ambazo ndizo kesi nzito. Kwanza at-tauhid, haya masala ndiyo ya kimsingi zaidi. Lakini kingine wa sunna, kwamba ni mwenzako katika kufuata sunna, aqida yenu ni moja, nyote ni watu wa tauhid, nyote ni watu wa sunna. Haya ndiyo masala mazito ya kuyaangalia, na alwala walbara yeko kupitia hii misingi. Hapana, kesi kubwa ziko pembeni, watu watazamana midomoni kwa masala haya ya ijtihad. Kwa hiyo haya masala ya tauhid wa usulul i'tiqad wa manhajud da'wa, njia ya kufanyia ama ya kufikisha da'wa, wa jam'il kalima, na watu kukusanyika, kalima yetu iwe moja, msimamo wetu uwe mmoja, tuwe sote tumeshikamana, wa ta'awun 'alal birri wat taqwa, na kusaidiana katika wema na uchamungu. Haya ndiyo mambo muhimu ya kuyatazama zaidi, na si watu kutazamana katika mambo ambayo hayana uzito. Kwa hiyo shekhi anasema kutengana kwa masala aljuz'i alfar'i, hadha min alghuluwi fi tanzil, huku ni kuvuka mipaka katika uteremsho, ni kuvuka mipaka fi tanzil, katika huu uteremsho. Lakini pia wal inhirafu fil fahmi, na ni kupinda katika ufahamu. Jingine wa mujanabatu fiqhu salafi salih, na ni kujiweka mbali na ufahamu wa wema waliotangulia, alladhi, ambaye kana yaznu al-umur, anayapima mambo bimizani shamilin mutakamilin, kwa kipimo chenye kuenea kilichokamilika. As-salafu salih hawakuachana, hawakutengana kwa mambo hayo juz'i na mambo ya far'i.
mambo ya kimsingi ya kiakida, ndiyo mambo mazito sana. Khamisan, jambo la 5, isqatu rumuz, ni kuziangusha alama kuu na nembo kuu. Hii ni tariqu hadmi almanhaji, ni njia ya kuibomoa manhaji hii, kuwanyima nafasi maulama wakubwa na kuwapa nafasi watu wa kawaida, kwa ndio wasemaji. Akisema yeye tayari wewe ameshakuteka, hata iwe kauli yake imekona tofauti na kauli za kibarul ulama ambazo kwamba wamezitoa katika kubainisha haki na masaili mbalimbali, lakini tayari akili yako ushamuwazima mtu fulani, na huyu tayari wewe akikwambia shekhi fulani hafai, mwanachuoni fulani siye. Kwa hiyo ni kuwaangusha hawa maulama, na kuwaangusha hao, hii ni njia ya kuibomoa manhaji. Lam yaqif khataruhum inda tasdiri anfusihim, hatari yao haikusimama kwenye kujidhihirisha wao wenyewe na kujitangaza na kujitokeza na kujidhihirisha kwamba wao ndio manhaji, wao ndio kila kitu, bal taaddahu ila isqatil ulamai, bali imefikia hatua ya kuwadondosha maulama, kuwaangusha. Na kuangusha kwao ni staili hizi: bahthun an zallatin, kutafutwa mahala alipoteleza, tafutwa mahala alipoteleza. Sasa hicho kijambo kimoja ambacho kateleza, au mambo mawili matatu aliyoteleza, tayari hayo ndiyo yanayochukuliwa tu, hata kama kuna 200 aliyopatia hayaonekani, unatazamwa huu telezi tu. Umeona hapa kakosea, huyu hajui kitu, hapa hivi. Kumbe huyu inawezekana ana machache sana aliyoteleza kuliko huyo anayemkosoa huyu. Yeye mwenyewe pengine ana mamia ya majambo kateleza, lakini shaitani huwa anacheza vibaya sana za kuangalia kibanzi cha mwenzako kilichoko jichoni, kwako wewe huko kuna jiti limekali na haribu na hulioni. Kwa hiyo ulitazami wala huliangalii, unashindwa kulizungumza. Sasa hii tabia tusipende, hasa tulabul ilm, kuchokonoa makosa madogo ambayo maulama wameteleza. Mwanadamu yoyote ana mapungufu, alkamalu lillah. Kwa hiyo hii njia imepitwa sana, hii njia imepitwa. Watadkhimu liibaratin, na kuikuza ibara hata kama ni ya kawaida sana iliyokosewa, labda kosa ni dogo sana, lakini watu watalikuza kweli. Waqtita'u siyaq, na kuyakata maneno pengine ukiangalia ilivyoanza mpaka kufika kwenye ibara husika, ukiendelea mbele maneno yamenyooka vizuri, lakini yeye atachukua neno ama maneno ayakati katikati, aondoke tu na hiyo sehemu ambayo kwamba akiwasilisha mahali inaonekana hilo ni kosa. Kwa hiyo haya mambo nayo yapo, kuyakata mazungumzo, kuto kufika mwisho wa ibara, ambapo mpaka ukifika mwisho wa ibara tayari maneno yamekaa vizuri, yeye anaishia hapo. Mambo haya yamefanyika, lakini pia baada ya yote hayo, thumma hukmun qasim yahdimu tarikhan tawilan, baada ya hapo inatoka hukumu ngumu ambayo itavunja tarehe ndefu min alilmi, ya ilmu ambayo yule mtu amekaa ameisoma ilmu yake hiyo na kuifundisha, wa da'wa, na da'wa aliyoifanya miaka na miaka, wa tarbia, na malezi alivyowalea watu katika sunna, wal jihad, na kujipinda kufanya jitihada katika dini. Tayari inatoka hukumu, bwana shekhe huyu usimsikilize, shekhe huyu asisikize, shekhe huyu hafai. Ni hukumu ngumu ambazo zinatoka. Hatimaye vitabu vinasusiwa vingi ambavyo kaandika mwanachuoni huyo, watu wa vipi qima au vipi thamani stahiki. Kumbe ndani yake mna lukuki ya mafundisho ambayo watu wanaweza kufaidika na mwanachuoni huyo, lakini tayari ni hukumu ngumu imetoka, na aliyetoa hukumu hiyo anasikilizwa na watu kweli wanamtii. Ndugu zangu, haya
ni mambo ambayo yako kinyume kabisa na utaratibu ambao inatakiwa tuwe nao. Kwa anasema wa hadha laysa naqdan ilmiyan, na huu sio ukosoaji wa kiilmu, huu sio ukosoaji wa kiilmu, bal masarun haddamun, bali ni mwendo wa kuvunja, yufdhi ila tafriqi da'wa, unapelekea kuisambaratisha da'wa, min marji'iyatiha alilmiya, kwenye rejea zake za kiilmu.